Naam, asante kwa kuendelea kusalia nasi na sasa ni habari za biashara na uchumi. Mfuko wa ziada wa kupanua wigo wa uwekaji akiba, uwekezaji na ulinzi wenye kuwezesha wananchi kiuchumi kwa kupata kipato katika kuwekeza umezinduliwa jijini Dar es Salaam. Katika uwezeshaji wake, mwananchi atapata hadi 13% kwa mwaka pamoja na kupata fao la bima ya maisha, huku mfuko huo ukitoa fursa kwa vijana, wanawake pamoja na makundi maalum kuwekeza. Mfuko huo wa Ziada Fund umezinduliwa na ofisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya masoko na mitaji na dhamana CMSA CPA Nicodemus Mkama, ambaye amesema mfuko huo utapunguza vihatarishi katika uwekezaji kwa kuwa dhamana yake zinawekezwa serikalini pamoja na kuidhinishwa na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana DSE. Mfuko wa ziada una malengo mahususi ya kuwekeza katika masoko ya mitaji, ikiwa ni pamoja na kuwekeza katika hati fungani za serikali, hati fungani za kampuni, dhamana za serikali na amana katika benki za biashara. Na kama ambavyo tumeona, mfuko huu unatoa bima ya maisha kwa wawekezaji inayofikia 50% ya thamani ya uwekezaji. Kwa hiyo huu ni ubunifu mzuri sana. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mfuko huo, ofisa mtendaji mkuu wa African Pension Fund Limited APEF Mfaume Kimario amesema mfuko wa ziada umeundwa kwa wawekezaji wanaotaka njia rahisi za kuaminika na kukuza fedha zao bila kupoteza uwezo wa kupata fedha zao pindi wanapozihitaji. Wa ziada ni mfuko ambao ni uwekezaji na pia una faida za bima ya maisha. Kwa hiyo mwekezaji mwenye umri wa miaka 18 anaweza kuwekeza katika mfuko huu. Kima cha chini ni shilingi 50,000. Kwa yule ambaye anataka kupata faida za bima, kima cha chini ni shilingi 2,500. Na faida ya bima ya maisha italipwa kama nusu ya kile kiwango cha uwekezaji alichokuwa nacho mwekezaji wakati bima ya maisha inahitajika. Tunajua kwamba kwenye safari ya uwekezaji kunaweza kuwa na changamoto za kimaisha ambazo hatuzitegemei. Kwa hivyo bima hii ya maisha inakuja kuleta auheni kwa mwekezaji, kumsaidia kuweza kufika malengo yake ambayo anayafanyia kazi kila siku kwa ajili yake mwenyewe. Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel. Wadau wa taasisi za fedha, wafanyabiashara na washauri elekezi wa masuala ya kodi wamesema hatua ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuanzisha mfumo wa IDRAS utasaidia kupunguza changamoto mbalimbali wakati wa ulipaji wa kodi na huduma zingine zinazotolewa na TRA. Ni wadau wa masuala ya kodi Zanzibar wakiwa kwenye mafunzo maalum kuhusu mfumo mpya wa kodi za ndani ujulikanao kwa jina la IDRAS. Wakizungumza kando ya mafunzo, wadau hao wamesema mfumo huo mbali ya kwa muda utasaidia na kurahisisha ulipaji wa kodi kwa haraka. Tutatumia mifumo hii kuhakikisha kwamba wananchi wana comply na tax laws zote ambazo zinatakiwa zitimizwe kama maagizo ya TRA yanapotaka na maagizo ya serikali kwa ujumla, ili mradi kufikia matakwa ya nchi kwa ujumla. Mfumo tumeuangalia una mambo mengi, lakini kila chenye mambo mengi kinakuwa kina urahisi. Anataka kitu kinakusanya mambo mengi, lakini ndio inakuwa njia rahisi ya matumizi. Kwa mafunzo ya siku 3, meneja kodi za ndani TRA afisi ya Zanzibar, Rashid Suleiman Herith, amesema lengo la TRA ni kuleta ufanisi na kuzuia upotevu wa kodi. Tegemea mfumo huu utaenda kuboresha namna ambavyo tunatunza kumbukumbu zetu, lakini pia utarahisisha usimamizi wa kodi, lakini pia utaondoa kukutana moja kwa moja baina ya watumishi na walipa kodi na washauri wa kodi, sababu tunaweza kuwasiliana moja kwa moja kwenye mfumo. Asha Isani, afisa kodi daraja la 2 TRA Zanzibar, na ni sehemu ya wakufunzi wa mafunzo hayo. Umeunganisha mifumo mingi ambayo ilikuwa iko tofauti, lakini mfumo huu umeleta mifumo yote katika poto moja ambayo inawasaidia walipa kodi kufanya shughuli zao zote za kikodi katika mfumo mmoja.
Mafunzo ya mfumo mpya wa ukusanyaji wa kodi za ndani yamefanyika afisi za TRA Zanzibar. Juma Kasim, Channel 10 Zanzibar. Na Watanzania wameombwa kuchangamkia fursa za uwekezaji katika maeneo ya vivutio vilivyotengwa na serikali kwa ajili ya shughuli hizo badala ya kuachia wageni pekee na wao kubaki kuwa walalamikaji. Musa Makali anaripoti kutoka Mara. Ni kongamano la uwekezaji wa ndani hapa mkoani Mara ambao limeratibiwa na mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi. Pamoja na mambo mengine, wawekezaji wa ndani wanakumbushwa kutumia vivutio vilivyopo hapa nchini ambao vimetengwa na serikali kuhakikisha wanawekeza na kuacha kulalamikia maeneo hayo yanapochukuliwa na wageni. Mwaka uliopita sasa 2025 ambao ni mwezi mmoja tu takriban uliopita, tumefanikiwa kuongeza idadi ya miradi ya uwekezaji na kufikia 927 yenye thamani isiyopungua bilioni 11. Tumekuja katika mkoa wa Mara kutokana na vivutio muhimu na vya kipekee vilivyopo katika mkoa huu. Fursa ya kuibua sasa miradi kutoka sekta mbalimbali, sekta za kilimo, sekta za viwanda, sekta za teknolojia, sekta za utalii, sekta za madini. Watanzania lazima tukubaliane kuwa na malengo ya pamoja, na moja eneo ambalo tunakutana wote kwa pamoja ni maeneo ya kiuchumi. Serikali inao mpango wa kimkakati wa kuboresha mazingira ya biashara maarufu unaotumika kama blueprint. Na tunapokuwa tukitekeleza mpango ule, tunaamini kwamba tunahitaji kuwa na ardhi. Upande wake Balozi Daktari Azizi Mlima ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya TISEZA anaeleza mafanikio makubwa ya mamlaka hii. Kwa hiyo rai yangu kwenu ni kwamba tujiamini, Watanzania ni wawekezaji, Watanzania ni wafanyabiashara, Watanzania ni wazalishaji na Watanzania ni wabunifu. Tuboresha zile sera, mifumo na maeneo yote ambayo yanawagusa Watanzania ambao wako tayari kuwekeza. Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10. Naam, asante sana Musa Makali kwa taarifa hiyo, na taarifa yake basi inahitimisha habari za biashara na uchumi. Eden Bahati atakuwa hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.